hili likiongozwa na Eliud Muyeho wanafanya tambiko la kutakasa visu tayari kwa kupasha vijana tohara. Kama kaida yao, kuku mweupe huchinjwa na baadaye mvinyo wa kienyeji kutumika kuvitakasa visu hivyo. Hii ni pombe ya kienyeji ambayo babu zetu walianza nayo mapema kwa ajili ya kwamba hii pombe inaita wale watu ambao watangulizi wetu ambao waliaka dunia samani, ili waache tuungane nao watupe nguvu na maarifa ya kutengeneza hawa watoto wetu. Eliud Muyeho, mwenyekiti wa Magharibi kutoka eneo hilo, ambaye pia ni chifu wa kata ndogo ya Kabuchai, amehoji kuwa wameanza shughuli hiyo mapema kutokana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Tumeamua mapema tuandae visu yetu siwe tayari. Kwa hiyo msasi atapatikana na mtoto yake. Kwa hiari hatulazimishi. Mwenye atakubali, tumenegese mtoto wake, tutafanya hivyo. Kulingana na kalenda ya masomo ya nchi yetu. Hatutaki kuingilia na kalenda ya masomo. Ngawa tunaadhimisha kimila yetu, lakini tunaheshimu pia masomo ya watoto wetu. Kulingana na mila na desturi ya jamii ya Bukusu, Magharibi hawa hawakubaliwi kuonana na wanawake wao kwa zaidi ya mwezi mmoja hadi shughuli hiyo itakapokamilika. Hata kama uko na mke uwesilana na yeye, huwa tunaamini hiyo ni kisilani, unajipewa muda. Kulingana na kimila yetu, naamini kama umeanza hii kazi, wachana mambo ya pipi kabisa mpaka wakati utamaliza ndio mrudi pamoja. Na sisi tumewachana. Aidha, mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Utamaduni na Jinsia kutoka kaunti ya Bungoma, Alice Wafula, amesisitiza kuwa sekta ya utamaduni, afya na vile vile elimu kushirikiana pamoja ili kufanikisha zoezi hilo kwa njia bora. Kama County Government of Bungoma, hapa awali tumekuwa tunatekeleza mila zetu na desturi kwa njia inayofaa. Na vile vile tukichua ya kwamba tunahitaji kuendelesha mila zetu, tunahitaji kupika kura, tuchakue viongozi ambao watatuendelesha, na hivyo vile vile tunahitaji elimu. Kwa hivyo tutawasiliana na Department ya Education, Department ya Health na watawala, ili tukaweze kutekeleza mila yetu kwa njia inayofaa, na vile vile tuelekeze mila zetu hadi kwa visasi ambavyo vichavyo. Kwa hivyo mkosa mila ni mtumwa, na mchuavyo Department of Culture is full devolved. Kwa hivyo kama County Government of Bungoma, tuko tayari kuendelesha mila zetu kwa njia ambayo itafaa kila mmoja. Dishon Amanya, Lookup TV, Bungoma.